Karibu wapenzi watazamaji wapendwa wa chaneli hii ya Msingi Nisukumbuka. Hapa ndipo napata uondo na habari kikamilifu. Moja kwa moja ni kupashe taarifa ya leo, ni kuhusu vile Sultana atafanya harusi na JJ, mmoja wapo ya harusi ambazo zitapendwa na wengi sana. Wawili hawa ambao wamekuwa kipendana sana, mapenzi yao yamekuwa mapenzi matamu, na kwa kweli imekuwa ikiaweza kuacha viewers wakiwa na furaha kubwa. Mpenzi mtazamaji, tunapoongea hivi ni kwamba hawa wawili basi wataweza kufunga ndoa yao, na hivi karibuni kipindi cha Sultana kinakaribia kuisha, ndiposa mambo haya na mikakati hii imeanza kupangwa moja kwa moja. Usiwezi kukosa kuzidi kutufuatilia, maana tazidi kupatia habari na uondo wote kuhusu vile kipindi cha Sultana kinazidi kusonga moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, usisahau kulike video yetu, na ukumbuke kwamba hapa ndani ya channel yako ipendayo ya Msingi News ndipo unazidi kupata habari zote kamilifu kuhusu kipindi kitamu cha Sultana. Zidi kuwa nasi na usisahau kulike video hii, maana muda sio kwa mrefu na kuletea habari nyingine kuhusu kipindi cha Sultana, niweze kuelezea wazi vile mambo yako mbeleni.